Bigsoul! Itabidi nimetigia sasa reversing volume ni ya kima 3 kinga shuwe kwa masit ngata full booty full powerful on the loose gear 1 weka kando adandia number 2 anapenda tukitu lane 1 poka 2 you know she my baby boo distance tu nazidi 2 gear your badili 2 si wala yako juu she be round and about tukichapa round about top down, down low. She be a day before. She's ready, ready for the banana. Yeah, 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 yeah. Hop on top. See we're full, yeah. Main t-shirt to self-fill an excuse. These are pole pole ready for repeat. Ni onjeshe kidogo, ni umishe kidogo, mami. Sijwe ni kule nyama viji sama pili pili. Nasikia eko baridi rudisha tujikoni. Sema maombi tu